Vijana oe! Meona timu kubwa ya baba? Na ukitaka kujua baba ni mwanaume na nusu, inji yote sasa iko loyal kwa baba. Na mimi kama kiongozi wa vijana wote wa Western, tumesha tengeneza chini ya chama changu cha DAP, tumesha tengeneza vijana kwa sababu baba amesha pika kipenga. Na amesema tarehe 20, na hiyo ndio itakuwa tu mwanzo. Mimi nataka niwaulize, kama wanasema gas, mbona angerudisha chini ile bei ya mafuta? Mbona kama angerudisha ile bei hata mayai? Hao watu hata wana form, hata wajui. 2013 tuliwapatia tukaangalia kwa 2018. Wakakataa kuleta reforms ndani ya IBC. 2017 tukaangalia wakakataa kuleta reforms ndani ya IBC. 2022 wamekataa. Mara hii sasa tunataka tuwaendee. Tunataka tulete VR yetu. Ambapo sisi tunapiga kura, wanatuambia kura iko imeenda Venezuela huko. Hata wanatuambia tunapiga kura atiko huko kwa hewa. Sisi tunataka tuna devolve mambo ya IBC. Mtu wa Mombasa akipiga kura, anajua kura yake inahesabiwa hapa, tukiwa na shida tunasolve hapa. Asanteni sana.